Wacha tuende tuangalie. Tuzungumzie tu pwani kwamba ati ni ngome ya chama fulani hasa cha Raila Amolo Odinga. Hiyo ni historia. Na historia ina tabia moja kwamba watu wanasoma historia lakini haiwafundishi yale yanayokuja mbele, hubaki katika hiyo historia. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni historia. Kwale saa hizi tukizungumza hakuna ODM, na vile alivyokuja ndio akatudiagadiaga hapa, ndio amezidi kuyaharibu kabisa. Manake yeye alikuja na kutudiagadiaga sisi watu wa Kwale akifikiria dhati kuna ngome ya ODM. Hapo ndio aliunyelea kabisa huo ngoma. Wacha tu niwaambie ukweli. Na nataka tu niwapatie uhakikisho kuwa sisi kama Kenya Kwanza tutashirikiana, na vile nimetangulia kusema tutazidi kuwanasihi na kuwashawishi watu wetu sisi sote kama Wakwale tuingie kwa serikali. Na nataka niwahakikishie 2027 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii Kwale yote kuanzia governor, senator, woman rep na wabunge wanne wote watakuwa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo hapa Kwale Kwanza nataka nikuambie hivi ndugu yangu. Hapa hakuna mambo ya chama. Hakuna chama hapa, si dini. Kwa hivyo yeyote, mimi nimepita na chama kidogo sana UDM, hata watu wakutarajia. Kwa hivyo siasa ya Kwale ni tofauti. Hapa sio Nyanza, hapa sio Central. Central ukienda sijui na nini unaenda. Hapa ni wewe mwenyewe kama kiongozi. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba kama ndio ngome yao, tutaiona kwa matendo. Si 2027 inakuja? Si tutaona kwa matendo? Basi